الجميل. كو تنوم سنة بيوجوز ويتو حسا بيوجوز وديني بيوجوز وكديانين بالبالي كويندا وهمسيشة kwamba watoto hawa wajitokeze, wazazi waweze kutoa watoto wenye umri huu ili waweze kupata chanjo hii. Hii chanjo kama tulivyoambiwa inatolewa bure kwa maana yule anayepatiwa chanjo. Lakini serikali yetu inatumia fedha nyingi ya maandalizi ya chanjo yenyewe kuhudumia wale wanaoenda kutoa chanjo, kusafiri na kusafirisha chanjo zenyewe. Kwa hiyo hela nyingi zinatumika, lakini lengo ni kuwa na kizazi ambacho kipo salama. Wanakuwa katika kipindi cha shule ya msingi na sekondari, wakati wanahama shule hii anaenda hii. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa idadi ya kuwafikia haiko vizuri sana, lakini tukienda miaka 9 unakuta hawa watoto watakuwa kati ya shule ya darasa la 4, la 5, la 6, kwa unakuta wengi watapatiwa huruma katika shule yao, ila watafuta tena wakihamia kwenye shule nyingine. Sasa kwa Singida tulianza kutoa chanjo mwaka 2018 kama tulivyosema, mpaka sasa tumeshafikia wasichana 151,677 walipata dozi ya kwanza kwa Singida pekee yake, na dozi ya pili tuliweza kufikia wasichana 96,932. Na ukiangalia waasi ambao hawakuweza kunufaika na dozi ya pili ni 44,745. Kwa hiyo hii kama nilivyosema, kuna changamoto ya umri, wakiwa miaka 14 wengi walikuwa na mama shule au wanakuwa wako kwenye jamii. Kwa hiyo kwa